Naam, ikiwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2025, karibu katika taarifa za AGR News. Mimi ni Videlis Moshoge, na taarifa za leo tunaanza kutoka eneo la Gusiland, mahali ambapo vitu vya dhamana, mali ya dhamana ya mamilioni ya fedha yameharibiwa katika mpaka wa Transmara. Ng'ombe wameibwa, mashamba yakiharibiwa, huku pia nyumba zikichomwa katika eneo lile kuhusu mzozo wa mpaka huo wa Transmara. Wengi wameumizwa, huku zaidi ya watu 8 wakiendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Kulingana na Daktari Marita, daktari mkubwa kutoka eneo hilo hospitali hiyo, amedhibitisha kwamba watu waliletwa wakiwa wamechomwa mishale na wanaendelea kupata matibabu. Lodged in the neck. It took our doctors, our surgeons, around 6 hours to safely get the arrow out of the neck, because it was lodged in very close to big vessels. So it was a very delicate surgery, and the patient is currently in ICU recuperating. The other 4 were admitted and they are scheduled for surgeries. And so I want to appeal to the security agencies, from both areas, Transmara and Kisii, to try and keep up security, but more important also unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe tujaribu kusuluhisha. Na tukiwa bado katika eneo la Gusiland, watu zaidi wanaendelea kumiminika katika hospitali mbalimbali katika eneo bunge la South Mugirango, mahala ambapo mlipuko wa ugonjwa ambao hadi sasa haujajulikana unaendelea kuhangaisha wakaaji kutoka zaidi ya vijiji vitatu katika eneo hilo. Kulingana na PS ama katibu katika Wizara ya Afya, amesema kwamba ametuma maafisa katika eneo lile la South Mugirango ili kuchukua chembe na kupimwa katika maabara ya kitaifa ili kujua ni ugonjwa upi ambao umeripuka katika eneo hilo la South Mugirango. Na si mara ya kwanza, pili ama mara ya tatu mzozo kushuhudiwa katika kanisa mbalimbali. Katika kanisa la Citadel Salvation Army katika kaunti ya Machakos kumekuwa na mgawanyiko zaidi ya majuma mawili sasa, huku kundi moja likiamini ama likiomba likutumia ibada katika eneo tofauti na kundi jingine pia likitumia kanisa hilo la Citadel Machakos kufanya ibada zao. Hii ni baada ya kusema kwamba mkubwa ama mhubiri mkuu katika kanisa hili la Citadel Salvation Army katika kaunti ya Machakos huwa anatumia vibaya fedha za kanisa hilo, madhehebu hilo. Tusikize baadhi ya waumini katika kanisa hii ya Citadel kaunti ya Machakos. Katika kanisa letu tunakuanga na komiti ambayo inashughulikia mambo na utekelezaji wa kazi za kanisa. Na ikawa ya kwamba hiyo komiti wakati wanapoketi chini wanaweza kuanalyze the total income and the total expenditure, na wana minutes na wana close the minutes. But later on afisa anachukua mtu mmoja ama wawili, wanaketi wanaweza kutengeneza their own minutes na ambazo zina favor yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu. Na tukimalizia, wakati viongozi tofauti wanaendelea kujiandaa katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, baadhi ya viongozi wamehimizwa na NCIC, National Cohesion and Integration Commission, kwamba watumie lugha na vile matamshi ambayo yatawaunganisha Wakenya, bali si matamshi ya kuwatawanya na kuwaweka Wakenya kuchukiana ama kuchochea katika taifa la Kenya. Hii ni baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzungumza katika kaunti ya Meru, kati ambapo alizungumza mambo makali ambayo tume hiyo ya NCIC imekashifu na imemuonya kwamba asiendelee kuzungumza yale ambayo aliyazungumza. Na katika spoti, jana timu ya Shabana zilimenyana na timu ya Kakamega Homeboys katika uga wa Gusii Stadium. Kulingana na mashabiki wa timu hiyo, wanafurahia sana baada ya timu ya Shabana kuichapa timu ya Kakamega Homeboys mabao 4-1, lakini wamesema kwamba timu hiyo jana ilikusanya shilingi milioni 1.18 katika wale ambao ni mashabiki waliingia katika mechi hiyo.
Nadhani kwamba taarifa zingine za biashara Ruth Nyanchama atakupasha. Mimi ni Videlis Moshoge. Na katika biashara ni kwamba kampuni ya Unga Group Limited inayojulikana kwa kutengeneza vyakula vya wanadamu na vyakula vya wanyama imeandikisha faida ya milioni 82.17 kati ya miezi 6 iliyomalizika Disemba mwaka 2024, ikiashiria faida kubwa katika miaka 2.5 na pia ikionyesha uboreshaji wa faida katika hasara walioipata katika kipindi kilichotangulia. Na kwa upande mwingine ni kwamba benki ya Standard Investment, ukipenda SIB, imefungua tawi mpya katika kaunti ya Mombasa katika jitihada zake za kusambaza huduma zake nchini kote. Benki hiyo ya SIB imekuwa ikipeana ukopeshaji wa fedha kuanzia mwaka wa 1995. Na katika habari nyingine ni kwamba shirika la kukusanya ushuru hapa nchini Kenya, ukipenda Kenya Revenue Authority, basi imepanga kuagiza kamera 350 kwa wafanyakazi wake wote wanaofanya kazi katika ofisi zao kuu za Times Tower mjini Nairobi, katika jitihada za kupunguza kodi, kuzuia udanganyifu na vile kudhibiti hongo za wafanyakazi. Nikomee hapo kwa sasa. Jina langu ni Ruth Nyanchama.